Msomi ananiambia mimi sina pesa, mtu ambaye yeye mwenyewe ni chokora ya Nairobi. The freedom is coming.
tanya batu gurugurani Hakafe nera hakani, hakafe mokra fatani Arki nyabati bafte, harkati nude bifte Nyabla firra khafte, nukate negat bafte Lafan durate nya tanya batu gurugurani Hakafe nera hakani, hakafe mokra fatani Arki nyabati bafte, harkati nude bifte Nyabla firra khafte, nukate negat bafte Sakati liro kesa, samata dira dimtu Oar tuwarande mata boche boche metu Iye sadu ke fote, chango hatam bote Rama umel repjara, wafote de fengote Sakati liro kesa, samata dira dimtu Oar tuwarande mata boche boche metu Iye sadu ke fote, chango hatam bote Rama umel repjara, wafote de fengote Akala pesa tawa, wali ingu chapsani Mata wali kudani, itufi jamani Jabi kumani, kani, kani Ramadi gajatisa, jabdu jajabisa Amale meda besa, inge da kemisa Asya sa DJ, asya sa DJ, DJ DJ, DJ sa DJ ya muda. Jambo la kwanza nataka ni washukuru kwa roho yangu yote kwa kujitokeza kwa wingi. Asanteni sana na Mungu aliye mbinguni awabariki. Ya pili, leo tumekuja mbele yenu. Tunataka kuapa ya kwamba tutakuwa waaminifu tukiongozwa na Governor Godana Doyo Adi, tukiwa na Mheshimiwa Senator Super Nuhu Mohamed Ibrahim, tukiwa na Mheshimiwa Hassan Oda, alafu hapo katikati tukiwa na Simba Jike mwenyewe. Munajua ya kwamba miaka tano nikiwa na pesa kidogo nimehakikisha nimefika pembe yote ya Isiolo. Sijawabagua, nilienda Oldonyiro, nikaenda Burat, nikaenda Ngaramara, nikaenda Wabera, nikaenda Bulapesa, Sericho, kila pembe. Zaidi ya hiyo nimewatetea wanyonge wa Isiolo County. Nikiwa natetea Kashos ambaye wakati wa Godana Doyo walikuwa wanalipwa shilingi 1015 kwa mwezi. Lakini watapeli walikuja wakapunguza hiyo pesa na nusu. Na hata hiyo nusu miaka tano Kashos wetu wameangaika. Wakati nimeenda kuwatetea kule hospitali, nilipigwa na tear gas ajili ya kutetea wanyonge. Tunaelewana? Bana madhara ungine kidogo kidogo sisi hatuwezi kubali. Tulizaa watoto, tukawasomesha, na sisi tuko na wasomi hapa Isiolo. Ati mtu ametoka kule Matopeni na fake certificate, alafu anataka kushindana na wakili. Hiyo wakili matu situlete hiyo upuzi bwana. Hiyo upuzi tutakubali? Ila tutakataa hiyo upuzi. Ni tarehe 9 mwezi wa 8. Tunawashukuru sana. Tarehe 9 mwezi wa 8 mnaamuka asubuhi mapema, mnachagua serikali yenu ambaye inaongozwa na Governor Godana Doyo. Tumekubaliana? Governor anahitaji senator ambaye anajua maofisi za serikali, ambaye anaweza zungumza na watu, senator ambaye ako na mambo ya kutembea haraka.
sio mama ambaye anajivuta. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Unapatia wananchi wa Isiolo zawadi ya super senator. Ukiweka mimi na Rehema na Mheshimiwa Hassan Oda, hamutakuwa na wabunge wanyonge. Tutawakilisha nyinyi na tutaweka Isiolo katika map ya Kenya. Tunakubaliana? Gavana Godana Doyo mwenye huruma, mwenye kusaidia wananchi wa Isiolo, mwenye kujali maslahi yao, akishughulika na county pande hii na mkiwa na wabunge Nairobi watatu wa shujaa, Isiolo itasonga mbele. Tumekubaliana? Mimi nataka niombe kwa unyenyekevu, kwa sababu mimi ndo sura mpya katika hii team, katika siasa ya Isiolo. Vijana tunaambiwa sisi we are leaders of tomorrow. Tafadhali muhakikishe ya kwamba hawa wakiingia mimi nisibaki, tafadhali. Hello? Hello? Mimi ndo last born ya hii team na mimi ni sura mpya. Tafadhali hakikisheni kura ya nu ya super senator iwe ndo karatasi ya kwanza unatumbukiza ndani, ama namna gani? Akina mama, hata chakula ukipakua kwanza, si unapatia ile mtoto ya mwisho? Si unapatia mtoto ya mwisho? Tafadhali munisaidie katika kila pembe, mulete mabadiliko katika kaunti ya Isiolo. Mama mseme na gangal, muweke huyu kijana atumike wananchi ya Isiolo. Nionesheni kwa ishara ya mkono. Muhaji na sukaba. Imesemekana tumemaliza kazi yetu, ile ingine imebaki ni inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ama namna gani? Kama ni kudra ya Mwenyezi Mungu sisi tutaingie. Kama ni kudra ya Mwenyezi Mungu tutaingie. Asanteni sana na Mungu awabariki. Assalamu alaikum. Hamjambo. Leo ni siku ya furaha kubwa sana. Hata kama singesema chochote, nimetosheka siku ya leo. Kwa wazungu wanasema you are being packed like sardines. Umejaza, umejaza. Ni kama ile samaki imewekwa kwa mikebe, imejaa paka mwisho. You have made a statement ya kwamba kura ya Isiolo imeisha. Simu wafurahi? Si tunafurahi sana. Simu metoa watu kwa town. Si walisema tupatane town. Na sasa si wametoka kwa town. Kwa sababu wale jamaa walikuja nyuma yetu na wameenda kitambo sana. Kwa sababu mumewatoa, mumewatoa town. Saa hizi wamestuka. Kwa sababu wako na wasiwasi mwingi. Wanasema watakuja asubuhi na baada ya saa sita watajaribu kufuruga. Lakini msiamini, hakuna kitu wataweza kufuruga. Sisi ni watu ambao tunataka amani, tunataka utulivu, na ninajua tutapiga kura yetu kwa utulivu. Kwanza ile kitu ambao ningewaeleza, siku hiyo muzivae t-shirt yoyote ambayo iko na branding. Sawa sawa? Hata kwa sheria haikubaliki, hata yetu musivae, hata kofia yetu musivae chochote. Na kama watajaribu kuvaa, ni wamevunja sheria ya Kenya. Sasa wakati umefika na mnaona watu wetu wako hapa, tunahitaji kutii sheria. Sitaendelea, lakini ni kusema ya kwamba the freedom is coming. The freedom is coming. The freedom is coming. Na alafu ndugu yangu tene, tuliletwa pamoja na William Arap Ruto. Si jamaa ametusaidia? Si jamaa ametushika mkono? Mutamzao? Bas, kwa hivyo.
kusema you guys you are the best. You guys you are the best. Leo hii mumeonyesha ya kwamba this town belongs to you. Wale jamaa wametoroka zamani za kale. Hii tuko na furaha kwa sababu jamaa ambaye mimi msomi ananiambia mimi sina pesa, mtu ambaye yeye mwenyewe ni chokora ya Nairobi. I am a learned person, a learned hata kartasi yangu inanipatia chakula. Hapana chafu kutoka Riverside, River Road kule Nairobi. I can sit in an office kwa saa moja, mimi napata pesa ambayo inatosha. Alafu huyu mshenzi ambao ni mchokora ananiambia mimi sina pesa. Asanteni sana Mungu, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Inshallah tutarudi pamoja. God bless.